Teksi za gari ni mabasi mapya ya kisasa yenye mwonekano wa kipekee. Ukiwa ndani ya basi, utatazama TV, utaongea vizuri na kupata nafasi ya kuchaji simu yako hapo hapo kwenye siti yako. Safari za mabasi ya Teksi Safari ni kutoka Tumaini kwenda Dodoma na Dodoma kwenda Tumaini, Dodoma kwenda Kilosa na Kilosa kwenda Dodoma. Basi la kwanza kutoka Tumaini kwenda Dodoma saa 12:30 asubuhi, Dodoma kwenda Tumaini ni saa 9 mchana, Dodoma kwenda Kilosa ni saa 12 asubuhi. Safari,